Haya, mahitaji sasa ya recipe yetu, utahitaji kilo moja ya icing sugar, utahitaji majar na nilishortening ambayo inaweza kuwa kasuku, kimbo, mompishi au yoyote, gram 250 pamoja na butter au margarine gram 100. Utahitaji 1/3 ya kikombe ya maziwa, wanaita condensed milk, nimesahau jina lake tulilozoea huku mtaani, nikikumbuka nitawaandikia, pamoja na ladha vijiko viwili kama ni vanilla au ladha yoyote utakayotumia. Kwa kwanza utapiga mafuta mpaka yalainike kabisa. Baada ya hapo, wengine huwa wanaweka mixer pembeni au wanatoa kwenye mixer kama unatumia mixer ya bakuli. Anaanza kuongeza icing sugar huku anachanganya kwa mwiko au spatula. Lakini ukiona kama hiyo kazi itakuwa ngumu, unachoweza kufanya ni kuendelea kuchanganya kwa mixer, unaweka icing sugar kidogo kidogo unachanganya. Ukiona imekuwa nzito sana, unaweka kimiminika, hayo maziwa. Unaweka kidogo, unachanganya, unaendelea hivyo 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 mpaka icing sugar yako yote itakapoisha. Kwa hiyo kimiminika unakuwa tu unaweka hapo katikati na kuchanganya, na sio lazima uweke maziwa yote. Ikifika mahali unaona imefikia uzito fulani ambao wewe unakuridhisha au unaona unafaa kufanyia kazi, unaacha, sio lazima uweke maziwa yote. Lakini kwa kwanza unafanya hivyo, I hope nimeeleweka. Na ukimaliza kila kitu unaweka ladha sasa. Wengine huwa wanaweka wakati wanapiga mafuta, lakini unaweza ukaiweka mwishoni pia wakati umemaliza kila kitu. Vyovyote utakavyofanya, ladha itaingia tu vizuri. Basi buttercream yako itakuwa tayari kutumika. Ni buttercream ambayo kama hutaki iwe njano, na rangi ya njano njano ule wa margarine, na margarine inamaanisha inaweza kaa prestige, blue band mimi sipendi sana kutumia kwa sababu zangu binafsi, siipendi inavyofanya kazi, au margarine yoyote zilizopo sokoni. Na shortening ni haya mafuta meupe yoyote, hiyo ambayo ni gram 250. Naweza ikawa mompishi, naweza ikawa vibo, sijasikia vibo siku nyingi, au mafuta mengine yoyote unaweza kupata. Hii buttercream inakuwa nyeupe, lakini pia haiwi na ule ukakamavu wa hayo mafuta meupe, yanakuwa yamekakama fulani, yananata mdomoni. Kwa hiyo unavyoweka ile gram 100 ya butter au margarine inasaidia kidogo kutoa ule ukakamavu wa na mnato mnato na ile ladha mbaya ya shortening. Asante, jina langu ni Laura, karibuni sana.